aje kukuiba. Yaani unapoonekana kwa muonekano wako, mtu anaweza kujua wewe ni mwizi. Unajua ni mtu ambaye ni mtaratibu, wewe ni mtu mwizi. Haya, utarudia tena kuiba. Una umeshajua gharama ya hiyo mali? Ni shingapi? Ni nini ulichoiba? Hem, dionyeshe vizuri lozulia. Hii tulione. Haya, liweke vizuri lilivyokuwa zamani. Haya, unawaambiaje wezi wengine wanaoiba? Wasirudie tena kuchukua vitu ambavyo sio haki yao. Wewe mwenyewe si haufanani na kuiba? Kwa nini umeiba? Ishaiba mara ngapi? Ndio naomba tu anisamee, lakini sitorudia na hapa. Ongeza sauti. Sasa mbona ongea sauti ndogo? Ushaiba mara ngapi? Ongea basi, ongeza sauti. Naomba usije kurudia kwa sababu haki ya mtu wa ipite. Wewe kwa nini uliingia tamaa ya kuiba? Basi ni tamaa, naomba unisamehe. Lakini uliiba kweli. Kwa hiyo nawashauri wengine wasiibe tena, si ndio? Kwa hiyo tunaomba ulipe angalau nusu ya hiyo gharama ya kitu kilichoiba. Dada, hemu mheshimu mali za watu.